Mtazamaji anayedaiwa ni mwanaye Francis Ogolla, Lona Omondi Ogolla, amechapisha kupitia mitandao yake ya kijamii kwamba my father, pursuer of excellence, most empathetic and effective leader and statement just went down in chopper crash in West Pokot, doing what he did best for the better part of the last 40 years, trying to keep Kenya safe. One day I shall tell beautiful stories of how he taught with his actions and not with his words. But today I rush home to send him off to the great beyond. Hii ni post ambayo inadaiwa inatoka kwa mwanaye Francis Ogolla ambaye pamoja na watu wengine wamepata ajali kule West Pokot wakati wametoka mission. Bado tunasubiri kutoka kwa William Samoei Ruto, lakini as you can see hapa The Star tayari wamesha chapisha kwamba Chief of Defense Forces Francis Ogolla is dead, and ikawa wanaandika kwamba Ogolla died after a chopper he was traveling in alongside other officials crashed in cabin. But swali ambalo nilikuwa najiuliza hata mwanzoni, I think nimeliuliza kwenye video ambayo nimefanya nyuma, kwamba kama taarifa ilikuwa imeshatoka kwamba watu tisa walikuwa au watu nane walikuwa kwenye, I think sio watu nane but watu tisa walikuwa kwenye ndege, then watu sita wakafariki alafu tatu wakasurvive. Hawa ambao walifanya uchunguzi huu hapa au ndo ambao walithibitisha hili hapa, inamaanisha tayari washajua au walikuwa washajua ni kina nani walikuwa wamefariki, kina nani bado hawako wamefariki, au sio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba ishajulikana, sema bado haijawekwa wazi kwamba kuna baadhi ya watu fulani tena na majina wamefariki kwenye ajali hiyo. Lakini kama ilivyo kawaida na ranki yake Ogolla, sio vitu vya kurupuka tu kwamba uanze kusema kwamba mtu fulani fulani amefanya hivi, inaweza ikawa ni uongo. So tunasubiri kutoka kwake yeye kama William Samoei Ruto atangaze, kama rais atangaze ni kitu kipi ambacho kimefanyika. Kuna watu ambao wanauliza kuliendaje, na NTV wananyosha maelezo hapa kuhusu kitu ambacho kilifanyika. So NTV has established that the Kenya Defense Forces, that's KDF, helicopter carrying Chief of Defense Forces Francis Ogolla, which crashed Thursday, was coming from a peace mission in West Pokot County. And kama mnakumbuka vizuri, William Samoei Ruto alishasema kwamba maafisa wote wa polisi na wote ambao wanahusika kwenye idara ya usalama wanatakiwa kwenda pale kuangalia ni vipi watadeal na wale bandits. So the chopper crash in Sinda area on the border of West Pokot and Elgeyo Marakwet County is killing 5. Kwa hiyo watu watano walipoteza maisha yao, but chopa yenyewe imepata hiyo ajali hapo border ya West Pokot na Elgeyo Marakwet. So the 8 people on board had taken off from Cheptulel Boys Secondary School. Walikuwa wametoka Cheptulel Boys Secondary School in Sigo constituency, West Pokot County, where KDF is reconstructing schools affected by banditry. Pale kuna shughuli ambayo inaendelea ya ujenzi wa mashule au naweza nikasema madarasa ambayo labda kwa namna moja au nyingine yaliathiriwa na vita ambayo inaendelea kule. So the reconstruction effort follows President William Ruto's order to the military last week to rebuild schools affected by banditry in Chesegon area. So hii order ilitolewa na William Samoei Ruto. Ruto ndo alisema kabisa hawa maafisa wa KDF wanatakiwa kutengeneza, kwa sababu huwezi ukatuma tu watu, unajua pale KDF unajua kuna watu wengi, kuna mafundi, kuna watu wengi tu ambao wako experienced kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo Ruto alitoa order wiki jana kwamba maafisa wa polisi walitakiwa kusafiri huko, and I think Ogolla anakuwa miongoni mwa watu ambao labda walienda tu kufuatilia wamefika wapi na ni nini inafanyika. So walifika vizuri, so walipokuwa wanarudi ndo blunder ikatokea. Sasa nani atatuambia jamani what happened? Anyway, tunaamini au tuna
tuseme tunatarajia labda feedback kutoka kwa labda kama pilot atakuwa au ndo kabisa li survive au kama kuna, kwa sababu pilot lazima wanakuwa wawili watatu au wawili niseme, in case wali survive then watatuambia what really happened. So while commissioning the Comtech clinker plant in Sebit, West Pokot on Monday last week, President Ruto had indicated that KDF would be on the ground in 2 days' time to ensure schools in Chesogon that were vandalized by bandits are constructed and reopened the next term. So unajua sasa hivi wanafunzi kidogo wako nyumbani, wamefunga shule. So kuna mashule ambayo yameharibika kule. And ndo hawa maafisa wa polisi walifika pale kwa ajili ya ku itengeneza. And kama tulivyokuambia alienda kuconfirm Ogola, lakini kwa bahati mbaya ajali ikatokea. But tunasubiri kuona kama ni kweli, though taarifa ni nyingi sasa hivi kwenye mitandao ya jamii ni nyingi sana kwamba amefariki Ogola. I know very many people are waiting for William Samoei Ruto to break the news and tuambie kuliendaje and watu wangapi wamefariki na waliofariki ni kina nani, department, majina labda na vitu kama hivyo. By the way, mwanzoni nilikuwa nimeona post fulani noma. I think nimeona pia The Star, kwenye pitapita zangu hapa naona The Star wameandika Chief of Defense Forces Francis Ogola dies aged 61, amefariki akiwa na miaka 61. Hiyo ni taarifa kutoka The Star. Bado hatujadhibitisha kutoka kwa Ruto. I think yeye ndo atatuambia. Yeye ndo atatuambia. But very many people wanaendelea kumlaumu William Samoei Ruto kwa nini anachelewa na matangazo. And sasa hivi kuna mkutano ambao ulikuwa unafanyika pale. Sio kama imeisha hiyo au ndo bado inaendelea. Musalia Mudavadi, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki, akina Japheth Koome kama sijakosea, Inspector IG, Inspector General, Rigathi Gachagua, DPP, wote wako state house sasa hivi. Tunasubiri kuona ni kitu kipi ambacho atakuwa anasema William Samoei Ruto. But kulikuwa na maswali pia ambapo kuna mtu niliona tu anauliza like randomly kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni nini hiyo ingefanya a whole CDF Ogola kusafiri na hawa watu wengi kwenye chopa moja, ni kitu kipi ambacho labda kilichangia, kwa nini angetumia nyingine na wengine pia watumie nyingine. So unajua tena vitu kama hivi bwana huwa vinatokea, and maneno najua yatakuwa mengi, hamjasikiliza bado, yatakuwa mengi sana. Oh, nani ameua nani? Oh, nani amefanya nini? So hizi stories zipo and watu wanaendelea kutoa reactions zao kwenye mitandao ya kijamii, but namna vitu vinaendelea, trust me, ni kubaya. Sitaki kusema amefariki Ogola, but ni kubaya, yani tegemea chochote, hiyo the worst, hiyo ndo unatakiwa kutegemea. Pinki pia inakumbusha watu kile kipindi ambacho Saitoti na Urojode, yeye ile ilikuwa ni noma ile. Walifariki wote, hakuna hata mtu mmoja alisurvive. Heri hata hii hapa tunaambiwa watu watatu wamesurvive. Wale walifariki kama wote, and ile scene tu, yani scene yenyewe hata ya leo, you can see namna flames ilivyokuwa inatoka, moto ulikuwa umewaka, and hata walio survive, I'm very sure sio kusurvive kwamba wako vizuri, wanatembea, wanakimbia, kama tano wote wamefariki, then inamaanisha hata watatu waliobakia pale. Inakuwa ni noma sana kusema kwamba wako kwenye hali nzuri. I don't think kama hata wanaweza kuongea au hata kama wanaweza kutoa statement wasema kwamba ni kitu fulani fulani kilitokea. Yani ilikuwa ni scene fulani ambayo yani kusurvive ni kidogo sana. Unajua wanaweza wakatoka pale, God forbid, wakapelekwa labda kwenye kituo cha nani matibabu waka fariki na kule mbele, but ilikuwa ni scene moja noma sana. Hebu kufuatilia labda anaweza nikakutana na kitu kingine ambacho ni mpya. But again bado hajazungumza bado na vyombo vya habari, ndio tunasubiri
William Samoei Ruto afanye mambo yake, but so far nothing new. Kuna kitu kingine ambacho kimetokea. Raymond Omolo, mliona ali kuna post fulani, kama alipost Raymond Omolo akaweka machozi hivi, I think baadaye after some time akaifuta. Haya. Noma, nothing new still. Bado najaribu kufuatilia hapa. Watu wanatakiwa kuendelea kufuatilia tu hapa. Kwa wale ambao tunakutana kwa mara ya kwanza, wanaweza wakasubscribe, kwa sababu chochote kikitokea nitakuwa na rejea na taarifa nyingi zaidi, but mpaka sasa hivi bado hatujathibitishiwa kutoka kwa William Samoei Ruto. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, mtazamaji wangu, but kikubwa zaidi ni subscribe. Kama nilivyosema, ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.